Hata nimeona viongozi wameenda mbele, wamama siku hizi ndio wanaongeza inchi. Muona hapa Rehema vile iko, ni kiongozi mkubwa sana katika inchi yetu. Na nimeona hata huko Nairobi kuna wamama wanaongoza. Hata saa hii tuko na magavana ambaye wanaongoza inchi hii wamama, si namna hiyo? Hata angalau nimeona mmoja hako na shida, hiyo ni kuonea tu, hakuna shida ambaye amefanya. Unajua watu wataki uongozi ya mwanamke. Na sisi kama chama ya ODM tutasimama na yeye, kwa sababu sisi tunaamini uongozi ya wanawake. Tunataka inchi wanawake wapewe nafasi ya kuongoza inchi. Na usiletee ujinga useme oh yeye, sisi tunaunga mkono wanawake waongoze inchi hii. Hiyo ndio mambo mimi namalizia. Hiyo mimi naeleza watu wa Nairobi, sio ili nikiwa hapa Garset. Na nimeona watu wanaandika kwa gazeti leo ati mama Waiguru alikutana na Raila. Si Waiguru ni governor na Raila ni kiongozi ya nchi, wakikutana shida iko wapi? Iko shida? Watakutana saa yote na wataongea saa yote, na watu wataendelea pamoja kama wa Kenya kwa njia yote. Sawa sawa? Asanteni, sasa tumeshukuru sana, na leo sio siku yangu ya mwisho kuja hapa. Nitarudi tena, mambo mimi namalizia. Hiyo mimi naeleza watu wa Nairobi, sio ili nikiwa hapa Garset. Na nimeona watu wanaandika kwa gazeti leo ati mama Waiguru alikutana na Raila. Si Waiguru ni governor na Raila ni kiongozi ya nchi, wakikutana shida iko wapi? Iko shida? Watakutana saa yote na wataongea saa yote, na watu wataendelea pamoja kama wa Kenya kwa njia yote. Sawa sawa? Asanteni, sasa tumeshukuru sana, na leo sio siku yangu ya mwisho kuja hapa. Nitarudi tena baada ya corona, nitarudi hapa niungane na kiongozi anilete kwa mambo ya maendeleo ili tufanye pamoja. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Shukuru serikali ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na baba Raila, waliposhikana mkono Kenya utulivu imepatikana. Na ndio hiyo utulivu tunataka iendelee kila mahali. Unaelewa? Mambo mengine, mimi ninashikana mkono na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Munaelewa? Yeah. Ili tuendeshe Kenya mbele. Si mnakubaliana hivyo? Yeah. Na mtu wangu mkubwa iko hapa. Huyu ndio katika bunge ile wakubwa. Si mnajua? Yeah. Na sisi tunaunga mkono wale ambaye hawafuati amri ya Rais na Raila wasafishwe katika bunge la kitaifa. Wale wamechukua wako kwa kiti, wamepewa mamlaka. Wao kazi yao ni kuasi Rais ama Raila. Hao watolewe mara moja. Na sisi tunafanya hiyo kazi. Sawa sawa? Ile tu makosa tunafanya sisi kama hii jamii ni kubadilisha viongozi kila wakati. Mara ya kwanza ukimchagua kiongozi, kwanza anajua barabara. Anajua miaka 5 ni kidogo sana. Anajua, ndio maana sasa kina mheshimiwa Junet anajua kila kitu.